Thibitari ni wa Musambweni kaunti ni ya Kwale ni mwako ule wajireiro ni thirikari ya kaunti onyitanirini na Mpesa Foundation. Gavana Fatuma Achani akiuga motugata mothe megi siana marionekaga guku. Pia kutakuwa na kangaroo room ambayo ile ambayo inahitaji mzazi na mtoto wao karibu sana, pia wametengenezewa nafasi hapo. Mwakoyo ulia okubuthira kigena gia siringi milioni 36 utanyito kuoya ibida rietinyibeire mwako mwikurika niguo mwinge oburukyo murigo wa gutuma ngendo daibu kuthie kwetha motungata. Madawa yatakuwa pia sehemu yake iko hapo hapo. Kwa hivyo hapo kutakuwa ni complete. Mtoto akija ama kizaliwa na mambo yote yanaishiria hapo hapo. Hata laundry pia inafanyika hapo hapo. Thege na wodi ya siana, mwako ini usio ni kulikorago na wodi ya doalia mebeiro na maraba tara utugata wana ibenya. Wale ambao watakuwa pengine wamezaliwa na tofauti yoyote, aidha ya kilo, aidha ya complication yoyote, watakuwa wanaweza kuangaliwa kwa hali ya juu zaidi kwa sababu tutakuwa na newborn unit hapa ndani ya Msambweni. Maya mokete lile kwerekanete ni gukoretwa na wongerere kuwa ciana ngenge gicigo-ini giki iria irabatara utungata wa naibenya. Ngiribotera Inoro TV, njetagwo Mercy, wadia wa Murithi.